Ukisikia mchaga amekufa na pressure, embe. Unajua kabisa kwamba mchaga amekufa na pressure kwa sababu alikuwa anawaza hizi bilioni 900 ambazo ameacha huko ndani zitamtumisha kumsomesha mtoto wake kweli. Anafikiria, anawaza. Haki ya Mungu ukisikia mpare ameshikwa na mtindiro ubongo, sio kama anawaza mambo mazito, msindie. Haki ya Mungu anawaza kuwa mganga. Na nakuelewa hivi, mpare akiamka asubuhi cha kwanza huwa anakimbilia kiporo, msi. Ukiona mpare anapiga mswaki yake ya Mungu, unajua siku hiyo anaenda kwenye sendroof. Na unaambiwa hivi, mpare kuliko achukue mahindi yake apeleke mashine akasage unga, msi. Atakaanga hapo kidogo kidogo, boboro boboro mahindi yale ukaanga mpaka anaisha piu. Yusi tumempa mbaga hapa mafuta ya kupikia lita 3. Tumemkuta anajipaka kesho. Eti anajipaka mafuta ya kula kweli, msi. Hivi mbaga ni kikimbe. Hivi mpare nitabia kama tulete. Na tunakuelewa hivi, yake ya Mungu ukija hapo chakani umejipaka mafuta ya kula, wewe mpare wewe. Utakulia. Utakulia. Usikadhi jeri umejipaka mafuta ya kula. Tunasepa, msi. Like actually.